بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى لكم تكية رحمة، تموت محمد صلى الله عليه وسلم نشكر الله سبحانه وتعالى بايك نا كوكوتانا وكتانا ومرانجينا kwa ajili ya kuzungumza mambo ambayo yanayohusu dini ya allah subhanahu wataala ni fursa kubwa sana mwislamu kuafikishwa na mwenyezimungu subhanahu wataala katika kueneza dini ya allah kusambaza uh, mafundisho ya mwenyezimungu subhanahu wataala na mtume wake ndugu zangu katika imani leo tuna kitu kipya ambacho uh, tumedhamiria kukizungumza ili kuweza kueneza faida na kitu chenyewe kinawahusu mama nayo na ni maswali na majibu kuhusiana na hedhi na nifasi maswali haya na majibu sintayauliza mimi wala hamtaniuliza isipokuwa ni ambayo yameshaulizwa tayari na aliyeulizwa ni alalama faila sheh muhamad bunsalh luthaimini rahimahllah katika uhai wake shekhe huyu mwenyezimngu amrehemu aliulizwa maswali mengi sana na ni shekhe miongoni mwa mashehe wakubwa na ni mwanachuoni mkubwa katika alam islam katika zama zetu yale maswali ambayo aliokua akiulizwah eh, leo nsha tunayo sehemu ya hayo maswali ili kuweza kuyafafanua na kuyatafsiri kwa ajili ya kuenea faida zaidi na hasa akinamama wana changamoto kubwa sana katika kuto kuifahamu dini hasa katika mambo ambayo yanayowahusu wakinamama miongoni mwa hedhi masala ya nifasi na mambo mbalimbali ambayo yanawahusu akinamama hiyo hii ni kama fatihi kubwa kwa dada zetu na mama zetu kuweza kufuatilia darsa kama hili na kuweza kujifunza mambo mengi katika mambo yanayowahusu akina mama si vibaya akina baba pia kufuatilia kama lengo kwa nia ya kujifundisha ili waweze kuwafikishia wake zao na mabinti zao lakini kwa mama wa kiislamu ni muhimu sana kuweza kujifunza darsa kama hili ili kuweza kuwa na maarifa iwapo kama dharura zikijitokeza kwa mwanamke aweze kujua atajisaidia vipi katika maisha yake kisha niwape bushra kwamba haya maswali pia tumeweza kuyatafsiri lhamdu kwa, kwa lugha ya kiswahili kwa hiyo baadaye mwenyezimungu akipenda tutaeleza kwamba mwanamke anapotaka kuyafahamu maneno kama haya kupata nakala ya pdf alafu baadaye anaweza aka print, ataipata katika sehemu gani pia tutaeleza na naalhamduilah sio muda mrefu pia zitachapishwa zita na kala mbalimbali za maswali na majibu katika maswala yanayohusu wanawake kuhusu hedhi na nifasi tukiingia katika swali la kwanza ambalo e, fadilsheh aliulizwa na sisi tutajitaidi wakati mwingine kusoma mpaka kiarabu alafu kutafsiri ili kuweka wazi maana zaidi kwamba mwanamke anapotoharika kutokana na au nifasi mwanamke anapotharika kutokana na hedhi au nifasi Aa, ikawa ule muda wa kutaharika ni kabla haijachomoza alfajiri kwa saa moja kwa dakika kumi kwa dakika moja ikawa ile hedhi na nifasi mkatika abla kabla, e, alfajiri haijachomoza kisha yule mwanamke hakuoga ile hedhi na nifasi akaoga baada ya swala ya alfajiri mfano au baada ya muda kidogo kwa kuchomoza alfajiri na ikawa yule mtu e, ule mwezi ni katika mwezi wa ramadhani je huyu mwanamke anaruhusiwa kufunga swamu so yake sahihi au yani, amediriki e, damu kukatika kabla alfajiri haijachomoza kisha akafunga katiaule mwezi wa ramadhani swamu so yake na, na hili ni swali muhimu sana wakati mwingine mtu anakuwa ametaharika kabla ya alfajiri halafu ni mwezi wa ramadhani alafu anataka kufunga kwahiyo anajikuta uh, anapata wasiwasi au kipindi kigumu cha kutoka kufahamu nini chakufanya kwahiyo shekh kajibu akasema kwamba mwanamke anapotaharika kabla ya kuchomoza kwa alfajiri uh, kwa muda mdogo pengine dakika kumi dakika tano hasa, hata kama ni dakika moja kisha akaoga ile hedhi au nifasi baada ya Uh, ya muda yani baada pengine watu wamesha swala alfajiri yeye yule mwanamke ndio akaoga baada ya kuoga kaswala alfajiri na wakati huo alikuwa ameshaweka nia ya somu somu yake ni sahihi anasema somu yake itakuwa ni sahihi haina matatizo kwa nini kwa sababu ametoharika kabla ya alfajiri kuchomoza kwa hiyo anahesabika kuwa ni katika watu ambao wanao waliofunga somu iliyokuwa sahihi kisha akasema mfano wa mwanamke huyu ni mfano wa mwanaume ambaye amelala na mke wake akafanya tendo la ndoa baada ya kufanya tendo la ndoa, wakamaliza kufanya tendo la ndoa kabla ya alfajiri haijachomoza. Lakini kuoga janaba, ameoga janaba baada ya alfajiri kuchomoza. Kwa hiyo eh, kama atakuwa alifunga somo yake ni sahihi na mwanaume huyu mfano wa wa huyu mwanamke mwenye hedhi pia naye hana tatizo. Kisha ndugu zangu katika imani, Sheikh akakumbusha jambo moja muhimu sana anasema baadhi ya kina mama, baadhi ya kina mama ana, wanafunga mwezi wa Ramadhani katika Inapofika muda wa magharibi au zu, jua linapozama uh, ile hedhi yao inaingia yani baada ya kuzama jua wanapatwa na hedhi wakishapatwa na hedhi mwanamke anakuwa na wasiwasi kwamba inawezekana somo yake ikawa haikusii kwa nini kwa sababu ameingia period katika muda wa magharibi somo yake inakuwaje akasema shekhi kwamba pia naye mwanamke kama huyu somo yake inakuwa sahihi na wala haina tatizo kwa nini kwa sababu jua linapozama tu basi somu ya mtu nakuwa imekamilika Kwayo, kwa kwa hiyo kuwa kaingia katika kipindi cha hedhi eh, baada ya jua kuzama has, hata kama ni kwa dakika moja ile damu imetoka baada ya ya kuzama somu yake ya mwanamke huyu inakuwa sahihi na wala haina tatizo kwa hiyo ndugu yangu katika imani unaweza ukaona kwamba ni jinsi gani maswali kama haya yana faida kwa sababu yanakuelezea ni jinsi gani ufanye ibada zako kwa usalama kwa amani pindi unapokuwa na hali fulani ambazo zinazohusu mama zetu na dada zetu swali lingine katika maswali ambayo uh, ni nikwamba mwanamke mwenye nifasi, Man, nifasi. hal tajlisu yauman la tusalli wala je mwanamke ambaye ana, ana nifasi atakaa kwa muda wa siku 40, akiwa haswali na hafungi e, mwanamke mwenye nifasi ni mwanamke kuwa ni ni ni, ni, ni uh, watu hawalijui lakini ni kwamba nifasi ni damu inayotoka kwa sababu ya kuzaa nifasi ni damu inayotoka kwa sababu ya mwanamke kujifungua kwa hiyo mwanamke anapojifungua uh, anatokwa na damu ile damu inayotoka ile ndio nifasi dinapuja, kwa hiyo swali linakuja mwanamke anapojifungua atakaa kwa muda wa siku 40 haswali na hafungi ni kwamba eh, Sheikh anajibu kwamba mwanamke mwenye nifasi anatakiwa asiswali na anatakiwa asifunge yani mwanamke anayetokwa na ile damu ambayo iliyosababishwa na mwanamke kujifungua anatakiwa asiswali na anatakiwa asifunge kwa mda ambao ile damu ipo na damu inapokatika ile nifasi na damu ile inapokatika na nifasi nakuwa imekwisha kwahiyo swala la mwanamke kukaa siku 40 bila kuswali wala kufunga inatakiwa akae muda huo ikiwa ile damu inatoka kwa sababu siku 40 ndio wingi wa muda wa wanifasi kwa mwanamke ambaye aliyejifungua kwahiyo damu ikikatika baada ya siku mbili mwanamke anatakiwa aoge nifasi aendeleze na ibada damu ikikatika baada ya wiki moja mwanamke anatakiwa aoge aendelee na ibada kama ni kufunga na ibada zingine ambazo zinazoambatana na hilo na hili jambo ndugu zangu katika imani ni muhimu sana kwa sababu akina mama wengi sana hawajui ni muda gani ambao nifasi katika baada ya kujifungua hiyo kuna mgeni anakaa haswali hafungi muda wa siku kumbe damu yake katika baada ya siku tatu asiku unda, asiku tano. Kuna mginan, pia damu inaweza katika usiku na mchana baadhi wana mili mizuri afya nzuri hiyo damu haichelewi kwahiyo mwanamke anaacha kuswali kwa nifasi kwa muda ambao ile damu ipo ile damu inapokatika na nifasi yenyewe inakuwa imekwisha kisha ndugu zangu katika imani tukumbushe kwamba ildam mama wengine ambao hawafahamu kwa sababu e, wengi wanapoteza ibada anapoteza so anapoteza swala anapoteza mpaka haki za mume na e, wanachuoni wamesema nifasi inapokatika ikawa kwamba yule mwanamke yani mume akamtaka mke wake katika tendo la ndoa basi mwanamke hana haki ya kukataa ingawa eh, kwa wanaume pia tunatakiwa tuwahurumie wanawake katika mazingira hayo na hayo yanasababishwa pia na wanaume wengi kuwa na mke mmoja kwa hiyo wakati mwingine anapokuwa ana haja na mke wake anakuta mke wake yuko katika eh, hali ambayo kidogo sio nzuri kiafya mwisho wa siku inakuwa tabu ala kuli hali ni kwamba mwanamke ni fasi inakuwepo kwa muda ambao damu ipo na nifasi na damu ikikatika na nifasi imekatika na anatakiwa afanye ibada. Hili lilikuwa ni swali la pili katika maswali ambayo Sheikh rahimahullah aliulizwa na akayajibu. Pia miongoni mwa maswali ni swali hili linalosema idha kana almar'atu 'adatuha shahriya thamani ya ayami au sab'a. Mwanamke inapokuwa zile siku za eda, zile siku zake za keza, siku zake za hedhi ni masiku manane au ni masiku saba au ni siku kumi. Yaani inapokuwa ile ada ya mwanamke

basi mwingine anakaa siku tano mwezi unaokuja anaingia damu inakaa mpaka siku kumi mwezi mwingine unakuja damu inakaa mpaka siku nane kwa hiyo anakuwa hana uhakika nini cha kufanya hapo kwa hiyo kupitia kipindi kama hiki unaweza kuona ni kiasi gani ambacho kimekuja kutatua baadhi ya matatizo mengi ya wanawake Uh, Shaka kwamba mwanamke anapokuwa amekaa katika siku zake za hedhi kwa muda wa siku sita au siku saba au wakati mwingine muda ukawa ni mrefu wa kukaa katika siku yake katika siku zake za hedhi ni kwamba mwanamke anatakiwa akae katika hedhi yake kwa muda ambao ile damu ipo damu ya hedhi ipo asiswali asifunge wala asifanye e, tendo la ndoa na mume wake kwahiyo katika hicho kipindi ni kipindi cha hedhi sawa ile hedhi imekaa siku saba sawa ile hedhi imekaa siku nane au sawa ile hedhi imekaa siku kumi kwa muda ambao ile damu ipo basi mwanamke anatakiwa ajiziwie kufanya ibada hizo zote na hili ndugu zangu katika imani limekuja kwa mtume alaihi wasallam wa kwa sababu mtume hakuweka uh, kikomo maalumu cha hedhi kwamba hedhi ya mwanamke atakaa siku tano tu basi au hedhi ya mwanamke atakaa siku kumi tu bali mtume alaihi wasallam wa aliweka uh, uh, hedhi kwa muda ambao yani hukmu za hedhi zimemwambatana mwanamke kwa sababu ya kupatikana ile damu na hili pia allah tabaraka wataala ndani ya qurani amelizungumza kwa kusema wayasalunaka ani mahidhi ewe muhammad sallallahu alayhi wasallam waumini wako wanakuuliza kuhusiana na damu ya hedhi qul huwa adha waambie ewe muhammad kwamba mwanamke anapokuwa katika hedhi basi ile hedhi inayotoka ni, ni uchafu fatazilu fa nisaa fi lmahidhi kwa hiyo mjiepushe kufanya tendo uh, la ndoa na wake zenu katika kipindi ambacho wako katika siku zao kwahiyo e, unaona hizi aya hazikuweka idadi maalum ya masiku ya kukaa mwanamke kwamba mimi nitakaa siku ngapi la bali e, ni mda wa kupatikana kwa ile damu hiyo famata kana hadha damu baqiyan. kwa muda ambao ile damu itakuwa ipo fa innal lmara hakika mwanamke ala haliha hata wa taghtasil. anatakiwa kuwa katika haliile mpaka atakapotaharika na kisha aoge na ndugu zangu katika imani hivi Kwa hiyo mwezi unaokuja akiingia katika period akakaa siku tano damu ikakatika basi anatakiwa aoge ndio kipinda ndio muda aliopangiwa na Allah kwamba damu yake itakaa siku tano akikaa ile damu ikakaa pengine mpaka siku e, kumi na ni hevi na ile damu akiangalia ni damu ya hevi basi ile ndio ule ndio wakati ambao Allah alimpangia wa kukaa katika siku zake za hevi ndugu zangu katika imani e, huo hii ndio hukumu ya mwanamke ambaye mwezi huu anaona siku saba mwezi ujao anaona siku kumi hiyo atadumu katika siku zake kwa muda ambao ile damu ipo hiindivyo ambavyo uh, shehi mwenyezimngu am, amrehemu ndivyo alivyojibu katika, katika swali lake pindi alipoulizwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya ilmu atufungulie milango ya, ya fahamu atupe ilmu zenye manfaa na atupe taufiki ya kuyatekeleza yale ambayo anayapenda allah na kuyaridhia mpaka wakati mwingine tukutane tena katika kipindi kingine na tuendelee kufuatilia hiki kipindi kwa sababu ni muhimu tunasema subhanakallahumma allahuma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wanatubu alaykum wa alaikum wa barakatuh <tune>